Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya TIFU TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Ndani ya jamii zetu sasa hivi ukosefu au mmomonyoko wa maadili unatokana na kutokuwa na msingi mzuri kwa vijana wetu. Nikisema msingi mzuri na kusudia malezi na kusudia elimu ya dini. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa malezi mema kwa vijana wetu. Tunawapa msingi mzuri wa elimu ya dini. Kwa sababu hayo ndio yanayopelekea kuwa na taifa lenye uadilifu. Hayo ndio yanapelekea mtu kumjua Mola wake. Hayo ndio yanayopelekea watu kuwa na hofu ya kesho baada ya maisha ya dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, sote tunatambua hali ilivyo leo. Hali ilivyo sasa ni kwamba watoto wetu wanafunzwa kwa mila na desturi za nje ya nchi zetu. Leo vijana wetu wanafunzwa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kuna vitu vinavyoitwa YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Basi vijana wanaishia katika maisha hayo. Na ukitizama vitu hivyo, hakuna vyenye mila na desturi zetu. Yote, wewe fungua tu YouTube utizame. Ni mila na desturi za nje ambazo hazifai kwa dini yetu. Tizama kwenye TikTok. Mambo yanayoonyeshwa kule hayafai, lakini vijana wetu ndo wanakaa na simu zao kutwa kucha kuangalia hayo, na ndio maana maadili yanamongonyoka katika jamii zetu. Kuombeni moja nalo ni kuendelea kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Nchi yetu ina amani, na amani ndio msingi wa mambo mengine yote. Amani, umoja, ustahimilivu, uvumilivu, kupendana ndio msingi wa mambo mengine yote. Sheikh kazungumza hapa, anasema leo tunajenga mabarabara, tunajenga vituo vya afya na mahospitali katika wilaya zote, tunajenga maskuli ya ghorofa kila pahali, tumeongeza pensheni za wazee, tumeongeza pensheni za wastaafu, tumeongeza mishahara. Hayo yote yasingefanyika kama kusingekuwa na amani. Hayo yote yasingewezekana kama tungekuwa tunagombana, tunalumbana, tunapigana. Msingi huu wa amani tuudumishe kwa gharama yoyote. Ombi langu kwenu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani tuliyokuwa nayo. Mtuombe sisi viongozi tuweze kuendesha nchi hii kwa mafanikio tukiwa na uadilifu, tukihakikisha kwamba yale tuliyoyaahidi tunayatekeleza. Na hayo yote hayatokei bila kuwa na amani. Kwa hivyo kubwa kuliko yote tuendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani. Muda wake haujamalizika huu wa kwanza. Barabara kishazitengeneza, Mungu anamwafikisha. Amepanga atengeneze hospitali kila wilaya, hata muda wenyewe haujesha bado, huo miaka 5, Mwenyezi Mungu anamwafikisha kishalitekeleza. Anapanga pengine mwezi wa 7 huu kwa wale wafanyakazi waliambiwa wataongezewa posho. Basi kile lile jambo Mwenyezi anapopanga mtu, alama ya kwamba wewe una ikhlasi katika mambo. Kile unapopanga yale mambo yako, Mwenyezi Mungu anafanya yale mambo yanafanikiwa kwa muda mfupi. Kwa hivyo inshallah na sisi tuendelee. Waumini hapa wa msikiti huu wa Medina hapa muendelee kumwombea Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais ili amwezeshe zaidi na zaidi katika mipango anayopanga ili kutuletea sisi wananchi maendeleo katika nchi hii. Hangaika katika maisha ya dunia ili tupate mafanikio. Je, tumejipamba vipi na kuhangaika vipi katika kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu tukapata mafanikio ya huko akhera tunapokwenda? Juu yetu kila mmoja wetu tujitahidi tufanye vilivyo. Vyovyote tutakavyofanya tusisahau maagizo ya Mwenyezi Mungu na tuyatekeleze vilivyo ili tukapate neema alizotuwekea Mwenyezi Mungu, kwani huko atatuingiza katika starehe ya milele na tukakaa humo peponi pahala msipokuwa taabu wala shida. Ndugu Waislamu, dunia tutaiacha na kuiacha kwetu itamsimanga kila mmoja kwa mujibu alivyoiacha. Aliyefanya mazuri itakaa nayo kwa uzuri, na yule aliyefanya mabaya itamsimanga mwisho wake kwa kumwacha. Je, itamuuliza dunia, umeiacha dunia au dunia imekuacha? Basi ni wajibu juu ya kila mmoja wetu tuangalie vyema akili zetu, maarifa yetu na hikma zetu alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzielekeze katika maagizo yake. Dunia tuitumikie na akhera tuelekee zaidi, kwani huko ndio mwisho wetu. TIFU TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya TIFU TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. TIFU TV tupo kijamii.